hatujapata hizo barua. Tu, hizo barua zenye nizi kuje, inasemekana zinakuja in bits. Some of us, we are, by the way, in Kilifi County, we are about 102 terminated moguzi. Only 30 are confirmed to have received their posting letters. So about 70 of us hatuna hizo barua. Na hata wale wenye walishapata, tena kuna shida hivo hivo. Some of the head teachers hawataki kutu effect kwa system tena. Unampigia simu, hachukui simu. Unamuandikia message, hachukui. So they are still wondering what is happening. Now we request again, if it is the process of reposting us, please, kindly, we beg you to fasten or catalyze the process of reposting. Ndani ya wiki mbili tutarudi shule. Hawaelewi kwamba ndani ya hizi wiki mbili watapata barua ama itakuwaje. Ndio kilio chetu kama walimu wa Kilifi. Tunaomba kwamba wale ambao wanahusika, sababu ukipiga simu Nairobi, wanasema barua sisha kuja. Ukienda hapa Kilifi County, kwa County Director's Office, tunaambiwa kwamba barua sichafika.